Karibu mtazamaji katika kipindi cha Muamala. Kipindi chetu cha leo tunaangalia swala la foleni, msongamano wa magari unavyoathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi yetu. Na hii leo niko katika mradi wa mabasi yaendao haraka. Mradi huu umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza swala la msongamano wa magari pamoja na kuokoa muda katika shughuli zetu za kila siku. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Nikisema karibu, naendelea kuangalia Muamala. Mchakato wa mradi wa mabasi yaendao haraka wa DART ulianza mwaka 2003 ili kusaidia kupunguza tatizo la msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam. Mfumo huu wa mabasi ya haraka ulianza kutumika katika nchi zilizoendelea kama vile China, Japan na Marekani kutokana na kuwa na msongamano mkubwa wa watu waliohitaji usafiri wa kwenda maeneo yao ya uzalishaji kwa haraka. Mradi huo ambao ulianza kutoa huduma kwa wateja wake mwezi Mei mwaka 2016 katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam umeokoa kwa kiasi kikubwa muda wa kukaa kwenye foleni, ambapo kila Mtanzania anayeishi katika mji wa Dar es Salaam alipoteza siku 30 kwa mwaka katika foleni. Deusi Bugaiwa ni meneja uhusiano wa UDART, anazungumziaje kuhusu mradi huu? Malengo ya huu mradi ilikuwa ni kujaribu kutatua tatizo la changamoto za usafiri Dar es Salaam. Tukumbuka Dar es Salaam imekuwa ni kilio cha kudumu cha foleni, msongamano. Lakini sio tu kero kwa watumiaji kwamba ni joto na kero zingine, lakini pia kiuchumi, tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba taifa lilikuwa linapoteza zaidi ya bilioni 400 kwa mwaka kutokana na msongamano. Kwa maana ya watu muda wanaopoteza kwenye foleni, lakini pia hata ufanisi, ile efficiency ya mtu kwenye kazi inakuwa inapungua kutokana na changamoto za kwenye foleni. Kwa hiyo lengo la mradi huu kuja ilikuwa ni kutaka kuihuisha Dar es Salaam na wakazi wa Dar es Salaam kwenye matatizo ya msongamano, lakini pia kuleta chachu kwenye shughuli za kiuchumi kwa jiji hili ili watu waweze kuwa na ufanisi katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Pamoja na kutafuta changamoto ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam, kiuchumi mradi huu una manufaa gani? Moja ilikuwa ni kuokoa muda, ile wanaita travel time, kuokoa muda. Kwamba mkazi wa Kimara ambaye wakati kabla mradi huu alikuwa anatumia labda saa 2 kuja posta na saa 2 kurudi nyumbani, pengine hata zaidi. Kwa wastani alikuwa anatumia saa 4. Kwamba kwa siku anapoteza saa 4 yuko barabarani. Ukitumia saa 4 kwa mwaka unaweza kaona anapoteza muda mrefu sana, kwamba siku 4 sawa saa 4 kwa siku. Lakini ujio wa muda huu wa mradi huu ni kwamba umepunguza huo muda kutoka hayo masaa 2 mpaka dakika 48. Akienda na kurudi tuseme tuna wastani wa saa 1.5. Ukitoa kwenye muda wa saa 4 ile kwa makadirio ya mkazi wa Kimara ambaye anafanya kazi shughuli zake posta au Kariakoo, unaona anakuwa ameokoa saa 2.5 kwa siku. Kwa mwaka anakuwa ameokoa kama saa 48. Na kwa mantiki hiyo ukitranslate saa kwenye siku, unakuta kwa mwaka mmoja huu mradi unaokoa siku zaidi ya 30, tuseme siku 35 kiuchumi. Kwamba kiuchumi mtu huyu ambaye siku 35 kwa mwaka mzima alikuwa anazitumia yuko anasafiri kwenda na kurudi kazini, kwenye huu mfumo unaokoa hizo siku 35. Kwa mantiki hiyo utaona kama huu mradi watu wakiutumia inavyopaswa utatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Katika jitihada za utekelezaji wa mradi huu, zipo changamoto katika utekelezaji ikiwemo ufanisi wa mradi wenyewe pamoja na uelewa wa watumiaji wa mradi huu. Changamoto inakuja kubwa kwenye namna ya kuifanya hii kitu iwe na ufanisi. Kwamba zile dakika 48 tunazozisema na changamoto ya taa sasa hivi. Kwamba kuna kati tutafika Ubungo, utaona ufanisi wa namna ya kuweka muda huu kwenye taa Ubungo kidogo mabasi yanakaa muda mrefu sana, na wakati mwingine yanakutana kwa mabasi yaliyotoka kwa yameachana kwenye vituo kwa interview inayotakiwa, unakuta kuna mabasi 8-5 pale kituoni. Lakini changamoto nyingine ya kweli ni bado abiria wana ule mtazamo wa kuzani kwamba ile kugombania ile zile vurugu zinazokuwa zinatokea kwenye kituo zinachangia pia sana kupunguza ule muda, kwa sababu inavyotakiwa ili kumaintain huu muda ni kwamba basi ikisema kwenye kituo chote, abiria wanaoteremka wateremke kwanza, halafu wale wanaoingia wanapishana wanaingia kwa ustaarabu, ili dereva kwa mfano anapewa sekunde 30 za kuwa kwenye vituo vidogo vidogo. Kwa hiyo kwamba anasimama tumie sekunde 10 kwa vile basi na milango mingi kidogo ya kutosha, wale wanaoingia waingie kwa sekunde zingine 10-15 gari inaondoka.
Lakini hali inayotokea sasa hivi sasa nikuta wanaoingia wanataka kuingia wanatoka wanataka kutoka. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kwenye namna ya matumizi. Lakini jingine ni kwa kweli ni hii watu kutokuamini kwamba hata gari hili likijaacha bado kuna gari nyingine inakuja. Hiyo bado ni changamoto. Na tunaendelea kuwasii watu kwamba gari inapojea kiwango, sababu pia kuna basi, kuna maeneo ambayo haturuhusiwi kusimama. Kuna maeneo na alama za njano haruhusiwi kusimama. Kuna sehemu ambapo abiria mlemavu anaweza kaingia na basikili yake kwa mfano. Sasa hiyo wakati mwingine watu wanabanana mpaka maeneo hayo, lakini kwa utaratibu ni kwamba ukiona basi limejaa kwa kiwango ambacho kinaondoa ustaarabu wa usafiri wa kibinadamu, basi unaliacha na kuja basi jingine. Sasa bado watu kuna ile imani kwamba basi linachelewa, asipopata hili labda jingine haliji. Ni changamoto, tunaamini swala la elimu bado tunaendelea kuelimishana na watumiaji wetu. Tunaamini ni swala la muda, tuna mwezi tu na sehemu sasa hivi toka huduma zimeanza rasmi. Tunaamini baada ya muda likizoeleka hivi tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa huduma nzuri zaidi. Sasa basi, nini kinatakiwa kufanyika ili kuhakikisha matatizo haya yanapatiwa ufumbuzi? Kuli moja, kwanza tunajitahidi kuelimisha na kurekebisha ile ratiba yetu ya mabasi, kwamba tunahakikisha mabasi yanakuwa yanaingia na kutoka kwa ratiba ambayo kuheri inasaidia. Tunajaribu kuongea pia na wenzetu wa traffic, kwa maana kwamba hasa kwenye makutano ya barabara kwenye taa anapokuwepo traffic, ajaribu kuyapa kipaumbele haya mabasi yanayopita, kwa sababu yanabeba watu wengi na yanarahisisha ule mzunguko. Lakini jingine kubwa ni kwamba unajua mwanzo wakati tunaanza hili, changamoto ya uchache wa mabasi kulikuwa kubwa sana Kariakoo. Kwa mantiki kwamba unapotoka Kimara unachukua watu Kariakoo, unachukua watu njiani Manzese, Magomeni, Ubungo. Ukifika jioni watu wa Kariakoo ni eneo kubwa kidogo na watu wengi na eneo dogo. Wale watu ambao ulikuwa unaokota kwa unaochukua kwa interval tofauti, jioni watu wote wako hapa kwenye eneo hilo moja, wote wako eneo moja. Tofauti na asubuhi kule utamchukua mmoja Kimara, mwingine Ubungo, mwingine utamchukua Manzese. Jioni kishika hapa saa 10:00 to 12:00, wale watu wote ulikuwa unawaleta kwa interval tofauti wako eneo moja, wanataka kufunga wakati huo. Sasa hii kwa mfumo wa huu mabasi, kwamba kuna 10% ya mabasi lazima yabaki just in case emergency kitokea, basi likaliplace na jingine. Kwa Kariakoo jioni tumeanzisha sasa, naongeza basi zingine 10 ambazo hazikuwepo kwenye traffic ya asubuhi. Kwa Kariakoo, kwa sababu ni eneo dogo linakuwa na watu wengi kwa wakati mmoja na ni wakati mfupi sana, watu wanafunga biashara zao mara nyingi kati ya saa 12, saa 11, saa 12 mpaka saa 1, unakuta ndani ya masaa 3 na watu wengi sana. Kwa hiyo tumeanzisha mfumo ambao Kariakoo wakati wa jioni inaongeza mabasi mengine 10 ya ziada. Kwa hiyo anasaidia kupunguza ule msongamano wa watu mkubwa na kurahisishia watu wasisimame muda mrefu sana kwenye kituo, ili ule mzunguko uwe vile ambavyo tunataka. Lakini je, huu mradi utasaidia vipi katika kuinua uchumi wa Tanzania, hasa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam? Katika uchumi, moja ya rasilimali kubwa ambayo hata huwezi ukaifanyia replacement ni muda. Kwa hiyo kwa kumsaidia mtu kuokoa muda huu, tunakuwa tumesaidia sana. Kwanza moja, katika tunasema ni kama tumefanya, sijui naweza nikasemaje Kiswahili, kwamba reclamation ya time. Kwamba watu hali zikiwa limited, kwamba unaweza kaenda kukopa baharini ukaongeza ardhi, tunamsaidia huyu mtu kiuchumi kuongeza muda wake. Utaona kwa mawasiliano ya wastani wa kawaida tu, huyu mtu anaongeza kwa alikuwa anapoteza mwezi mzima ambao hafanyi kazi, yuko barabarani hizi siku 30. Kwa hiyo huu muda ukitumika vizuri, unaweza kusaidia sana kuongeza ufanisi na uzalishaji kwa mtu kwenye shughuli zake. Lakini mbili, tunapunguza gharama za usafirishaji. Kwa maana kwamba bajeti ya familia kwa mfano, au ya mtu na ofisi yake ya usafiri, mwanzoni kwa mtu anayetumia gari unaweza kuona angetumia masaa 2 mpaka 3 kuja kufika Kariakoo posta, halikadhalika kurudi, angetumia mafuta ya zaidi labda shilingi 20,000, angetumia muda mwingi na stress mle. Lakini kwa sasa akiwa na kwa shilingi 1,300 anaweza kwenda na kurudi na kwa muda mfupi zaidi kuliko ambavyo angetumia zaidi ya shilingi 10,000 kwa maana mafuta na kuja. Kwa hiyo unaweza kuona bajeti ya usafiri kwa familia na kwa level ya biashara hata ofisi inapungua kwa kiwango hicho. Lakini kingine, kiuchumi tunasema watu wanataka kuwa na afya bora na afya njema. Mfumo huu
kwa sababu una watu ambao wanashawishika na wameshaanza kujitokeza kwamba wanaacha kutumia magari ya binafsi wanakuja kutumia mabasi haya. Kwa maana kwamba unakuwa na magari machache yanasafirisha idadi ya watu wale ambao walikuwa labda wanasafiri na magari mengi. Kiafya na kimazingira unaweza kaona ile emission ya uchafuzi wa hali ya hewa ya carbon dioxide na gesi yote inatokana na kuchoma mafuta na injini unaipunguza. Leo kama kuna watu 10 labda kwa mwanzo hawajatumia mabasi yao kwa wiki, magari yao kwa wiki nzima na kutumia usafiri huu, kiuchumi na kwa maana ya hali ya hewa Dar es Salaam tunapunguza pia madhara ya afya kwa watumiaji hawa. Shughuli yoyote huwa na mikakati ya baadaye. Nini sasa mikakati ya UDAT? Kukiri moja ni kuhakikisha kwanza, kwa sababu mfumo hii ya usafiri kiini na ufanisi wake ni muda. Moja kwa ni kuhakikisha hata waziri mkuu alipotembelea kwenye ziara kushtukiza alitumia dakika 50 kutoka kivukoni mpaka kwenda Kimara kisimama kila kituo, lakini alisisitiza kwamba inawezekana muda ukapungua zaidi. Kwa moja ya mikati ni kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye dakika 40 za sasa hivi na kushusha ikiwezekana hata tuwe na dakika 35. Kwa maana kwamba tunaongea na wadau wengine wote. Huu mradi unahusisha wadau wengi. Kwa maana ya trafiki, kwa maana ya polisi, lakini kwa maana ya TANROAD, kwa maana ya tuadati. Wale wadau wote tukoweka mrekebisho kwamba najaribu kushauriana kama wadau wote kwamba zile taa za barabarani ziwe na sensa kwamba gari ikikaribia labda mita 50 kabla hajafika lipate ruksa kupita ili kuokoa muda na kuzuia magari mengine, ili likishapita magari mengine yanaendelea. Tukifanya hivi na tukipunguza muda huo kufika tuseme dakika 35. Taratibu za mradi huu ni kwamba unaweza kutumia kadi au tiketi, ambapo ifikapo tarehe 30 mwezi Julai mwaka 2016 matumizi ya tiketi za kawaida yatakoma na kila mtu ataanza kutumia kadi isipokuwa wanafunzi tu. Nilipata muda wa kutembelea kituo cha Ubungo na kukutana na msimamizi wa kituo hicho ambaye alieleza taratibu zote za pale. Hapa ni sehemu ya mashine za kumruhusu mtu kuweza kuingia katika ndani ya usafiri wa mwendokasi. Kwa hivyo atakapofika hapa abiria itamlazimu aweze kuskani tiketi. Na baada ya kuwa amethibitishwa kwamba tiketi yake haina tatizo, basi ataingia ndani ya station hapa, atasubiria gari ya kutokana na sehemu ambayo anahitaji yeye kuelekea. Baada ya kupanda gari, atakapofika mwisho wa safari, itamlazimu pia wakati wa kutoka kwenye kituo ashuke, akishuka ataskani tena tiketi kwenye mashine kama hizo zinazoonekana hapo mbele. Katika ukataji wa tiketi hizi, nini hasa tatizo? Katika kukabiliana na adha hii ya uelewa wa abiria, nini kifanyike? Baadhi ya wananchi wanaotumia usafiri huu nao walikuwa na haya ya kusema. Utaratibu uliokuwepo leo wa zamani wa foleni umepungua sana kwa kiasi kikubwa. Kwa sasa hivi unauhakika kuwahi, unafika kwa muda unakoelekea. Nadhani umetusaidia kwa sababu sasa hivi kutoka mahali fulani kwenda mahali kwingine muda unakuwa ni mfupi sana. Haya magari ukishapanda, mahali inaposimama ni kwenye taa au kwenye kituo. Vinginevyo kutoka kwenye kituo ni moja kwa moja mpaka kituo kingine au kwenye mataa. Hakuna ile muda kwamba kuna magari mengine yako mbele inabidi kusubiriana. Kwa hiyo mimi kwangu nadhani mradi huu umefanikiwa sana na ingewezekana kwa kweli wapanue Dar es Salaam nzima. Alafu kitu kingine changamoto katika mradi huu pale pa kuingilia. Sifikiri kama yale mazingira pale ni rafiki sana kwa sababu utaratibu sio mzuri. Unasumbua kwa sababu kama mtu akiwa hata kama ni mgeni yani kupata info kuhusiana na pale inakuwa ni tatizo. Pia hata wengine walemavu, sifikiri kama pale kuna miundombinu ambayo ipo. Mimi naona ni watu ambao wako kamili tu. Mtazamaji, kama unavyoona, unaweza kuokoa muda kutoka, kwa mfano, umetoka Kimara unaelekea Kivukoni. Zamani kwa magari ya kawaida unatumia masaa 3, lakini kwa mabasi haya unaweza kutumia dakika 40 tu ili uweze kufika Kivukoni. Unaangalia ni jinsi gani ambapo umeweza kuokoa muda katika swala zima la kukuza na kuendeleza uchumi wa Tanzania. Karibu mtazamaji katika kipengele cha teknolojia. Leo tumekutana na Dr. Alex Porin, yeye ni mhandisi wa ujenzi na mtaalamu wa teknolojia, ambaye pia ni Mtanzania anayefanya kazi zake nchini Uingereza. Ameweza kufafanua teknolojia 5 ambazo anaamini zimebadilisha dunia.
Ungana nasi ili upate mtazamo wake kuhusu teknolojia ulimwenguni. Ni jambo jema kwa sababu ninashiriki katika kukimbiza hizi teknolojia na kuhakikisha zinakuwa. Na sababu hasa kubwa ya kufanya hizi teknolojia kukua si kwa sababu kuna mahitaji ya hizi teknolojia in terms of labda biashara, ni kwa sababu kuna mahitaji ya hii dunia tunayoishi, tunazidi kuiharibu. Kwa hiyo tusipokuja na mawazo mapya kuweza kuja na teknolojia ambazo ni safi kwa mazingira, sisi tutaishi vizuri, lakini tutakuwa na tatizo kwa vizazi vyetu tunavyoviacha nyuma. Teknolojia ya kwanza ni teknolojia ya nishati, na nafikiri hiyo ndio actually teknolojia kubwa. Inafuatia teknolojia nyingine ambayo sasa, of course, hiyo bila nishati isingeweza kufanya kazi, ni teknolojia ya mawasiliano. Kwa mfano simu, TV, radio. Hii imebadilisha sana dunia, hata kuzidi nishati ambayo inaiendesha, hiyo ukweli. Teknolojia ya tatu nadhani ni teknolojia ya usafirishaji. Leo hii tunaweza tukasafiri kutoka Marekani kuja Tanzania katika siku moja. Zamani tusingeweza hivyo, labda unasafiri kwa miaka 5, 10 na kuendelea. Deni teknolojia nyingine ni teknolojia ya anga, kwenda sevi. Kuna mtu ambaye sasa hivi ananiona niko wapi kwa sababu ya masatellite ambayo yamerushwa angani, mambo ya GPS, global positioning systems, zinaweza sasa kutufanya tuka navigate. Sasa hivi sihitaji kuuliza sana kwamba sehemu fulani iko wapi kwa sababu ya hii teknolojia ambayo inasaidiwa sana na unadhimu watu kwenda angani zaidi. Na labda niseme teknolojia ya tano ambayo imesaidia kubadilisha mazingira itakuwa ni teknolojia ya utabibu. Utabibu ndio mambo ya hospitalini, kwamba sasa hivi tuna uhakika wa kuishi maisha marefu japo tumezungukwa na challenges nyingi, magonjwa mengi. Kwa hiyo tafiti zilizopo zimetuwezesha tuweze kuifahamu miili yetu, tuweze kuyafahamu mazingira yetu, na tuweze kujua ni jinsi gani ya kuishi kwa kutumia hii teknolojia ya utabibu. Siko teknolojia nyingi, lakini kwa tano nafikiri hizi ndizo ziko juu zaidi. Sasa tuangalie soko la hisa la Dar es Salaam DSE, dhamana za uwekezaji Tanzania, pamoja na masoko ya fedha kwa wiki hii.
Leo katika Muamala tunakuletea njia tano za kufanya ili uweze kuanzisha biashara yako na ukapata matunda mafanikio. Moja, wazo la biashara. Kwa kimombo wanasema business idea. Ili uweze kuanza biashara, jambo muhimu ni kuwa na wazo la biashara ambalo litakuongoza katika biashara unayotaka kuifanya. Watu wengi hukosea katika kuchanganua mawazo mazuri ya kibiashara, hivyo kushindwa kujua undani wa wazo lake na jinsi litakavyomnufaisha. Hitaji la pili, tafiti kuhusu wazo lako la biashara na eneo. Ni vizuri ukafahamu mfumo mzima wa biashara yako, kwa kuwa na tafiti muhimu kuhusu biashara unayohitaji kuianzisha. Ni rahisi sana kutembelea eneo ambalo unahisi ni rahisi kuanzisha biashara yako, huku ukizingatia idadi ya wateja unaowalenga na namna utakavyowafikia wateja wapya. Nambari tatu ni mchanganuo wa biashara. Kwa kimombo wanasema business plan. Mtazamaji, endapo umebahatika kuja na wazo la kipekee ili kuanzisha biashara yako, hatua muhimu sana ni kuandaa mchanganuo mzima wa biashara unayotaka kuifanya. Endapo utaandaa vizuri mchanganuo wa biashara unayohitaji kuifanya, itakurahisishia jinsi ya kupata msaada wa kifedha kutoka katika asasi na taasisi mbalimbali za kifedha. Mchanganuo wa biashara ndio roho ya biashara yako, kwani itakuonyesha dira nzima ya jinsi biashara yako itakavyokuwa, namna kuitangaza zaidi biashara hiyo. Nambari nne ni mtaji wa kuanzisha biashara. Mtazamaji, mchanganuo mzuri wa biashara utakusaidia kujua ni kiasi gani unahitaji kuwekeza katika wazo lako la biashara. Ni vizuri kutambua kuwa umakini unahitajika katika kujua ni kiasi gani unaweza kuwekeza katika biashara yako ili uweze kupata faida. Watu wengi ufikiria mtaji kama kikwazo cha kuanzisha biashara. Kupitia Muamala, huenda ukanufaika na njia rahisi za kuweza kupata mtaji unaohitaji ili kuanzisha biashara yako na ukafanikiwa. Kumbuka, uchaguzi mzuri wa wazo la kuwekeza katika biashara na uandishi wa mchanganuo mzuri wa biashara ndio mtaji ambao utafanya biashara yako ikue kwa haraka. Na kitu cha tano kati ya hivyo ambavyo nilikuahidi hii leo ni kuanzisha biashara yenyewe. Endapo sasa umebahatika kuwa na wazo zuri la biashara, umepata eneo la kufanyia biashara na umepata mtaji unaohitajika ili kuanzisha biashara yako, sasa kazi yenyewe ambayo ni kufanya kazi ni mpango kazi wako, yani mchanganuo wa biashara yako. Ni vizuri shirikisha mamlaka na taasisi husika katika biashara yako ili kuepuka usumbufu ambao unaweza kukwamisha mipango yako. Ni muhimu kufikiria endapo biashara yako inahitaji wasaidizi ili uweze kuandaa mazingira mazuri kwa watu utakaowaajiri. Kama pia unahitaji mshauri wa masuala ya fedha ili kuepuka matumizi yasiyo ya msingi na kuharibu biashara yako. Pia ni vizuri kukumbuka kuwa biashara yako kama inahitaji kulipiwa kodi mbalimbali ili kuepuka hasara ama adhabu itakayotokana na ukwepaji wa kodi kwa mamlaka husika. Ungana nami juma lijalo ili kujua mengi kuhusu ujasiriamali. Hadi kufikia hapo ndio tumekamilisha kipindi hiki cha Muamala kwa leo. Kubwa zaidi leo uliweza kuona ni jinsi gani mradi huu wa mabasi endao kasi ulivyoweza kusaidia kupunguza swala la foleni katika jiji la Dar es Salaam na kuokoa muda vile vile. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim, nikisema asanteni na endelea kuangalia Azam TV.